Hii leo kama unatumia mtandao wa Instagram utakuwa umeona chenye Jalango alikuwa ameposti picha hiyo na kushukuru Mungu kwa sababu tarehe ya leo ya tarehe 13 mwezi wa Novemba mwaka 2020 Jalango amegraduate katika Daystar University na anamshukuru yeyote yule ambao amewezesha yeye kufika paka pale huko kwa sasa. Ameandika maneno haya akiashiria furaha yake baada ya kugraduate katika Daystar University, lakini kuna wengi katika Instagram wamempongeza wakiwemo maseleb wakubwa Kenya. So time bado ipo, kama hujamwishia congratulations Jalango, fika katika Instagram mwishie Jalango congratulations. So Martin Kimathi amemwandikia congratulations Heavy J, DJ Mo wa size 8 huyo akaandika congratulations bro, you did it. Kaleke Mumo, Pascal Chukodi na mwalimu Churchill wa Churchill Show huyo akamwandikia congratulations are in order bro, never give up. So wengi wanazidi kumuishia congratulations, na wakati ni wako. Kama hujamuishia Jalango, fika pale muishie kwa sababu jambo kubwa maishani.